Hifadhiwa kwenye simu yako. Haya mambo haya yote hayana msingi, kwa sababu hizi simu huwa zapotea sana. Sisi tulijua hilo, na wengine wajua, hajajua ile mifumo ya kwamba aweke program au app au ya kuhakikisha kila namba anayosave unakwenda kwa Google, kiasi kwamba ziwe akibadilisha laini moja kwa moja zinarudi. Mifumo kama huyo wengine, hiyo wengine hawajui, au kwenda kwa safari kwa mfano kuna kurudishiwa namba zao, mambo kama hayo wengine hawajui. Kwa hiyo mtu anakwenda kurudiwa laini, namba anasubiri apigiwe. Sasa wewe unapompigia alafu akwambia sijui, wewe kaanza kumlaumu, unakuwa umtendei haki. Au inawezekana namba hiyo ameisajili kwa jina lako vizuri, lakini yeye alikuwa mbali na simu akakimbilia kupokea isije ikakatika ile simu, hakuangalia nani anayepiga. Na pengine mahali alipo ni mazingira ambayo sauti haiko clear, ima yako ina mafua au pale alipo pana fujo fulani ambalo linamzuia kuingamua sauti yako vizuri. Kwa hivyo si vizuri kwamba uanze kumlaumu mtu kwa sababu hakujua anazungumza na nani. Huu si ungwana hata kidogo. Wanachoona amekataza, jieleze tu kwamba ni fulani bin fulani, akisema nimekutambua sauti yako, namba yako nayo nishakutambua, basi ahlan wa sahlan. Lakini kwanza kumlaumu sivyo. Jabir bin Abdullah alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Jabir, ataitu nabi sallallahu alaihi wasallam, fadaautu, nikabisha, nikaita. Fakala nabi sallallahu alaihi wasallam, man hadha? Mtume akauliza nani huyu? Fakultu ana. Fakharaja huwa yakulu ana. Akatoka Mtume nuku akisema mimi, kuonyesha kwamba amekerwa na jibu hilo, alitarajia aambiwe jina. Kwa hiyo wewe ni vizuri umwambie ni mimi fulani bin fulani kwa jina lako, usianze kumlaumu sivyo. Maneno ya Mtume haya amepokea Imamu Bukhari na Muslim miongoni mwa wengine. Adabu ya nne, muraatu hali almuttasal alayhi wa iltimasu aludhuri lahu faqad yakun maridan au fi makan la yasmahu lahu bitafsir ka'an yakuna fi almasjid au fi maqbaratin au baina unasin la yawaddu an yaqta hadithahum au nahwa dhalika muraatu hali almuttasal alayhi, kuchunga hali ya unayempigia simu. Wa iltimasu aludhuri, na kumtaka udhuri, ndugu yangu, naweza kuzungumza naye, naweza kuzungumza nawe kwa kituo kiasi, unamuuliza. Ikiwa mazungumzo yake inawezekana kuwa ni mgonjwa, au fi makani la yasmahu lahu bitafsir, au yuko katika mahali ambapo haparuhusu kuzungumza mazungumzo marefu, kai yakuna fi masjidi, mfano kwa msikiti. Kuna watu pale wanaswali, au bimakbarati, au yuko kaburini, na pengine ameacha simu wazi kwa sababu anasubiri mtu ambaye anataka kuelekezwa pale mahali. Unajua katika sunna za mazishini ni kuzima simu. Hiyo ni mada ya nidhamu na adabu za kuzika, lakini kwa sababu tumekuja hapa kutajwa, tunahitaji hii moja kwamba unatakiwa unazima simu. Isipokuwa kwa na dharura, kuna mtu pengine yuko njiani anahitaji kuelekezwa, kwa ajili yake ndio unaiacha wazi. Sasa mwingine akipiga, unatakiwa muulize yule unayempigia, naweza kuzungumza nayo kwa kituo. Akiwa kwa mahali sipo, basi anakwambia bwana, baadaye nipigie baada ya nusu saa au baada ya saa. Kubaliana na hilo, usimletee tabu kwa sababu ya kwamba yeye ana udhuru. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, wa in qila lakum irji'u farji'u wa azka lakum. Kumpigia mtu simu ni kama kubisha hodi hukumu yake. Mwenyezi Mungu anasema ukienda kubisha hodi kwa mtu akakwambia rudi uje baadaye, farji'u, rudi uje baadaye,
Waska lakum, hilo ndilo ambalo inaweka nini katika hali ya usafi ambao ni mzuri wa kinafsi na wa kisaikolojia na wa kimwili. Leo mtu akija kwako kabisa rudi, alafu kamwambia rudi uje baadaye, atakuelewa kweli? Ataona wewe ni jeuri sana, ufedhuli sana, tena mwenyewe nimempata, alafu ananiambia rudi uje, nenda urudi baadaye. Hajui mimi nimekwenda na jambo gani, lakini ni amri ya Mungu. Wewe hujui uko ndani ana dharura gani mpaka kukuambia hivyo. Mpe udhuru, mpe udhuru. Mungu anasema farijihu, rudini. Umar ibn al-Khattab alikuwa kibishauri za zingine kwa watu, ili ajue rudi apate kuitekeleza vizuri aya hii, lakini kila kibisha anakuwa karibu, anakosa, anatamani mtu amwambie rudi uje baadaye, ili aya hii ahakikisha ameitekeleza. Sisi mtu akiambiwa atakasirika, akimpigia mtu simu akamwambia ndugu yangu nipigie baada ya nusu saa, atatoa maneno ya kashfa. Yeye anajua mimi nina jambo gani ambalo mimi niko nalo mpaka nipigie simu. Anajua kwa nini mimi nimeamua mimi wacha shughuli zangu kumpigia simu mpaka lazima nipigie baadaye. Mtu mwingine jeuri sana, lakini hilo halifai kuwa hivyo. Unatakiwa ukubali, kwa sababu yeye ana udhuru wake, na saa zingine ule udhuru wake haitakiki kukuambia wewe. Pengine yuko katika matayarisho ya mechi, wanacheza mechi yeye na mkewe, wako katika physical ya kutayarisha, katika warm-ups ya kutayarisha mechi, wamefikia kiwango ambacho hawataki kuvurugiwa. Sasa wewe unaanza kuleta mambo ya kupiga simu hapo. Mambo gani? Si sawa bwana, mwacha malize mechi yake ndo baadaye. Anakwambia nipe dakika 20 au nusu saa nipigie. Usimwaribie mudi hapo kwa sababu ya simu zako. Anayo haki pale. Wa inna li zawjatika alayka haq. Hakika mkeo ana haki juu yako. Sasa wewe umemtayarisha mpaka sasa mnataka kuanza mechi, alafu mtu mwingine anapiga simu, alafu yule akiangalia anajua ni fulani, najua huyu mazungumzo yake kwa uchache dakika 15. Kwa nini asikukatalia akakwambia nipigie baadaye? Anayo haki, na wewe kumlaumu utakuwa kumtendea haki. Adabu ya tano, al-iqtisadu fil mukalamat hatta la tahsul al-khasaratu al-maliyya au al-waqtiyya bila da'in yata'adha al-insan min jara'il itala. Kuzungumza kwa kutumia muda wa wastani, kutumia muda wa kati na kati, si kurefu urefu kupitiliza, wala si ufupi ambao unasababisha maneno yasieleweke. Natakiwa katika kupiga simu unatumia muda wa wastani, usirefushe urefusha ambapo hakuhitajiki, isije ikapatikana hasara ya mali au ya wakati. Siku hizi kuna watu au simu, kuna wengine wanalipia kwa mwezi hii mobile, lakini ameisajili kama landline, anatumiwa bili mwisho wa mwezi analipa, na kuna wengine analipa ile kiwango cha mwezi tu basi. Naona wewe hana matatizo na wakati anautumia, bali anaona hafikishi anavyotakiwa kutumia. Lakini ndugu yangu, wewe unapokuwa na wasaa kama huu, je, mwenzio wajua yukoje upande wa pili? Inawezekana wewe ukawa na wasaa wa kuzungumza hata masaa mawili, lakini kwanza muulize yeye nafasi hiyo anayo, kwa sababu unaweza kuona mpadhiki na hawezi kukukatiza au kukuambia. Wallahi kuna watu wanazungumza na simu mpaka anabadilisha mkono kwa sababu amechoka, anabadilisha sikio kwa sababu sikio hili limekuwa moto. Mimi nimewashuhudia watu hao. Huo ni ungwana kweli? Si ungwana. Mwingine mpaka anaweka loudspeaker, anaweka pale, amechoka kushikilia ile simu.
anaweka speaker pale, loud speaker. Sasa ndipo anazungumza bila ya kushika simu. Haya mambo ni kinyume, si ungwana hata kidogo. Unapozungumza naye tumia na mtu mwingine, tumia muda wa wastani, isipokuwa mzazi wako au aliyekuomba kwamba uzungumze naye kwa wasaa kadiri unavyoweza. Alafu mpe nafasi ya kuzungumza mpaka atosheke. Yule ni mzazi bwana. Ni kiumbe ambaye ana cheo. Cheo cha mzazi hakina mwingine katika ardhi hii yote. Kwa hiyo unapozungumza na mzazi wako, mpe nafasi. Hakikisha unakuwa na credit ya kutosha. Kama kununua mimi, nimesalimia wajibu zangu. Na ukiwa kwa karibu nao, mwambie wajibu zako hawa, wazungumza nao kidogo, mpe mpaka atosheke. Mzazi wako mpe nafasi azungumze, kwa sababu huwezi ukajua yeye ukoje, na kama yeye ana wasaa, wewe unaweza kupata mrefu ndani ya nyumba. Mkeo anakosa muda kuzungumza na wewe, unamdhulumu mkeo, unamdhulumu mwanao. Mimi sashuhudia haya. Mwana anakuja, "Baba, sijui kuna kadha." Wewe kwa nini? Kwani wewe unione nazungumza na simu hapa? Hebu wacha ukuzi wako. Jamani, mtoto anahitaji kuzungumza na mzazi wake, awe wa kike awe wa kiume. Anahitaji. Saa zingine anakuletea kesi, hizo kesi zimeisha. Lakini anachotaka, anatafuta maneno. Huyu baba anatafuta nini mpaka anakupaka zungumze naye? Anakwambia kesi ambayo kesi yenyewe ishaisha. Pengine ilifanyika jana, ilifanyika juzi. Lakini ili mradi anachotafuta hapa ni kuzungumza nawe. Mwambie amsamehe ndugu yako, tafuta mazungumzo mazuri ya kuzungumza naye. Haya ndio mahaba ambayo unampa ukiwa ni mzazi wa kike au ukiwa ni mzazi wa kiume. Lakini unakuta mzazi anapomkata, hebu nendeze sana kumkateza. Mimi niko na shughuli hapa. Tangu asubuhi watoto wale walikuwa hayuko nao. Watoto wanajikunja, wanaona vibaya. Wanaondoka maskini. Lakini baada ya muda itakula kwako. Itakula kwako vipi? Wale watoto wakiona kwamba wakija kwako kutaka mazungumzo wewe unakataa, watakuwa wakikusaidia wanaenda zao. Wewe kuna wakati utatamani wale watoto. Ah, watoto wako wapi? Wamekuona umewasalimia, wao wamekusalimia, kisha wameshika njia wanaenda zao. Pengine walikuwa sitting room, lakini wanajua hapa huyu baba au mama ashaingia, hataki tuwe hapa. Washakuelewa. Kwa hiyo matokeo yake wanatoka wanaenda zao nje kucheza. Unakosa hata mtoto wa kutuma soda au mtoto kutuma credit dukani. Unaanza kulaumu sasa. Hawa watoto mbona mimi na hakuna hata mtoto mmoja hapa. Uliwafanyaje wewe mpaka wao hivyo? Wewe ndio chanzo. Angalia sira yako ikoje na wanao. Angalia sira yako ikoje na mkeo. Angalia sira yako ikoje na mumeo. Wewe mwanamke, mume anaingia wewe atamshughulikia. Matokeo yake hata kumpokea mzigo humpokee. Anatafuta mwenyewe pa kuweka au uweke. Ikiwa amejikoni afanye kukuambia mwenyewe, basi hapo kuna kitoweo hapo, kiangalie sie kaliwa na paka. Maana asiposema wewe atakuangalia mzigo ule uangalie. Yule bwana ameingia chumbani, wewe unatoka zako nenda sitting room au nenda jikoni. Anakaa pale. Anaona mke hayuko. Basi pengine ana shughuli zake. Anaanza kujifundisha kukaa maskani yule bwana. Na tabia kukaa maskani alikuwa hana. Kwa sababu ya yule mke anamguza mume. Na mume anapomguza mke, pia huyu mke atatafuta njia mbadala. Anapiga story na rafiki yake huko jikoni. Yeye ataanza shughuli nayo.
Mbona za kujiuliza, mbona nimeingia hata mama akifatuma na shughuli nami? Kwa sababu juzi na jana uliingia alafu ukawa una shughuli naye. Akija pale chumbani wewe unaona kama kero. Anaenda zako jikoni huko. Nenda zako jikoni, anaanza kuzungumza hili na lile. Angalau mfungue ukurasa wa mazungumzo. Mimi nimechoka bwana. Wewe nenda zako angalia kazi zako za jikoni huko au sebuleni, mimi nataka kujipumzisha. Siku nyingine tena kama hivyo. Naona huyu akija na siku gani anataka kupumzika. Anakuacha anakwenda zake kwa rafiki yake kupiga story kule. Kama ni kusongana, ni kutiana piko na nini, anaendelea na shughuli yake. Wewe unaanza kuona vibaya sasa. Mambo gani? Mimi nimeingia alafu tabidi hata anakwamba hakuniona bwana. Huyu amekwenda huko. Ulifanyaje wewe? Hawa jamaa hawa mabibi wanajua kulipiza kisasi vizuri. Ni wazuri wa kulipiza kisasi. Pengine wewe ndio ulianza, lakini mambo hayo umeyasahau. Kwa hiyo tunapozungumza kwa simu, tujue kuna watu ambao wanatuzunguka, iwe ni mke au mke anazungumza na mwanamke mwenziwe, lakini kuna mumewe hapa, kuna watoto hapa, hao wote wana haki juu yako. Hii simu isisababishe ukawanyima haki zao hawa, utakuwa umefanya makosa. Adabu ya sita, adamu fudhuri lmarati bilqauli athna almuhatafa waada mustirisaliha bilhadithi maa rijali. Mwanamke saa zingine huzungumza na mwanamume ajnabi wa kando, ambaye si mume wala si ndugu yake. Pengine bwana ameacha simu nyumbani, amekwenda msikitini au ameenda kazini au ameenda kwingine, lakini simu ameacha. Anaona simu ya mumewe inapigwa sana. Huyu jamaa sasa hivi ni mara ya nne anapiga simu, anamhurumia. Kwa hiyo anapokea, anatakiwa kwanza akaze sauti, asilegeze kama ni maana anapozungumza na mumewe. Kwa hiyo kwanza akaze sauti, pili azungumze kwa ufupi, asizungumze kwa urefu. Mwenye simu ameisahau nyumbani au ameacha nyumbani, ameenda msikitini, mpigie baada ya muda fulani, pengine atakuwa asharudi. Maneno mafupi. Yo, naam, salamu alaikum. Naam, unasemaje? Nilikuwa nauliza mwenye simu. Mwenye simu ni mume wangu. Mimi ni mkewe wa pili. Mama ke fulani mimi. Haya yote analetwa na nini? Ameenda msikitini. Sijui kama una uhusiano gani na huyu mume wangu mpaka unampigia simu, naona namba yako imesaidiwa. Sijui wewe ni bosi wake au ni mfanyikazi mwenziwe au sijui wewe ni nani wake. Haya yote ya nini? Azungumze mazungumzo mafupi na kaze sauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wanawake, fala takhadha'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi marad. Mnapozungumza na wanaume wa kando, musilegeze sauti zenu akapata tamaa yule mwenye maradhi ya uzinzi, maradhi ya uzinifu, akaingiwa na tamaa kwamba huyu naweza kumpata huyu kwa sababu ya uzungumzaji wake. Mwanamke anatakiwa kaze sauti na mazungumzo yake yawe mafupi. Wakulna kaula maarufa, zungumzeni mazungumzo mazuri ambayo yanalingana na haja. Basi hiyo ni Suratul Ahzab aya 33. Na kadhalika wanaume wanapozungumza na wanawake wa kando kwa sababu ya haja, azungumze mazungumzo ambayo hakuna kurefusha. Naona azungumze mazungumzo mafupi, sababu yule mwanamke ajinabia, unaporefusha maneno unazalisha mambo hapo ambayo hayatakiwi kuwepo. Dhana mbovu zinaanza kupata nafasi yake. Kwa hiyo wewe unapozungumza na mwanamke ambaye wakano si dada yako na si mkeo, mazungumzo yako yawe kadiri ya haja. Hili linakwenda kote kote. Adabu ya saba, albodi alistimali na dhumati muzikia limafidhali kamina lihurma. Simu zetu tujitahidi kuhakikisha tunaweka ringtone ambazo si za muziki, kwa sababu muziki ni haramu.
Tunaweka kadiri inavyowezekana na kujitahidi kama hamna neno za kudownload upate sauti zile za kuita za kawaida. Breathing kama vile sauti ya simu ya asili ile na mfano wake, ambayo si muziki. Kuna watu wanaweka muziki, tena hatosheki kujiwekea yeye muziki, anamwekea muziki na anampigia simu. Wewe unampigia mtu simu, ameweka muziki, anakusikilizisha muziki kwa lazima. Haya ni makosa kote kote. Yeye mwenyewe kuweka upande wake, yeye kama mwenye kupokea simu au kumwekea anayekupigia muziki, ni makosa kote kote, kwa sababu muziki ni haramu na hufai kwa upande huo au upande wa pili. Kadhalika kuweka ringtone ya Qur'ani ni makosa, sawa kwa upande wa kupokea wewe unayesikia au kwa upande wa yule ambaye anasikiliza. Kwa nini Qur'ani na hiyo ni makosa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema, idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Mwenyezi Mungu anasema ndaposoma Qur'ani, isikilizeni na mtulie ili mpate rehema za Mwenyezi Mungu. Sasa unapopigiwa simu utasikiza aya mpaka iishe, utarisiku. Ukipokea simu na mama umeikata ile Qur'an, unatakiwa isikilize. Sasa umeitii vipi amri ya kusikiza Qur'an na wewe umeikata? Tena ili lisitokee hilo, usiweke ringtone ya Qur'an. Hii ni adabu ya ngapi? Ni adabu ya saba. Adabu ya nane, adam istikhdami hatifi ghairika illa ba'da isti'dhanihi wa yakuna hunaka haja au an takuna hunaka haja. Usitumie simu ya mwenzio isipokuwa baada ya kumtaka idhini na uwe wahitajia pia. Kwanza uwe wahitajia, pili utake idhini. Kuna watu wengine wanatabia kupenda kutumia simu za watu. Haya ni makosa, hata kama ni ya mkeo, ile ni mali ya mtu mwingine. Unatakiwa kwanza uhitajie, pengine kwako huna credit, wako huna salio, na wahitajia pengine huna mpango wa karibu wa salio. Wewe unamuomba, naomba kutumia simu yako. Huo ni utaratibu hivyo. Mambo na wewe mtu kumwazima simu yako wewe, angalia vizuri, kwa sababu mwingine ana matumizi mabaya, na ukimpa simu yako anaweza kuitumia vibaya, kisha balaa likakuamkia wewe. Simu, mwenye simu alikuwa mwanafunzi wangu mimi wakati nasomesha mahadi Kisauni. Unaona, mmoja kati ya wanafunzi wangu na simu ilitumika mbali kuliko Nairobi na Mombasa. Kule alikuwa azima, alikuja kukamatwa baada ya miezi miwili au mitatu. Ndugu yangu, hebu tuambitue wa kweli. Wewe ukiulizwa tarehe 5 mwezi wa kwanza saa 8 za mchana mwaka huu ulimpigia simu nani, unaweza kukumbuka? Yuko ambaye atakumbuka katika sisi? La. Sasa hivi tuko mwezi wa 5. Waambiwe tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka huu saa 8 za mchana ulimpigia simu nani? Hakuna ambaye anaweza kukumbuka. Sasa yule bwana alifuatwa pale madrasa kwetu Mahad na askari wanamfuata muuaji. Unajua wanakuwa vipi hao jamaa? Wanamfuata muuaji, tena aliwaulia askari wenzao. Unafikiri wanakwenda namna gani wale jamaa? Usiombe kabisa kuona sura zao, wamevaa sura za kikazi. Wakamwambia askari, tulikuwa na mtu fulani huko, ndio
sababu walitrace ile simu wakaona iko kule, wakamfuata kule. Zimekuja gari zaidi ya tatu. Kamwambia tuitie. Akaenda kuitwa yule mwanafunzi. Mtihani bado wiki moja afanye. Alipofika unaitwa hapa kidogo na watu toka hapo nje wako upande huu. Alipotoka alishtukia bunduki nne zimeelekezwa kwake wakati mmoja. Bunduki nne. Unafanya mchezo leo shule na kwa vipi? Mbele nyuma, kulia kushoto. Jamaa wametulia. Anaambiwa tulia kama ulivyo. Wakamchukua wakaenda naye. Wakaenda kumtesa na kumhoji. Walimuuliza tu hii simu ni yako, na wanajua wanalojibu. Ndiyo na msimu yangu. Wakamuuliza tarehe fulani, mwezi fulani, saa fulani, ulipigia simu nani? Ni nani aliyekumbuka? Aliteswa kweli kweli mpaka kuja kuachiliwa. Ilikuwa ni miaka imepita kwa sababu ya kumwazima mtu simu, akaenda kuitumia vibaya. Angalia vizuri mtu unayemwazima simu yako, anaweza kusababishia matatizo, ukajiona umewekwa mahali hujui ni mchana wala ni usiku. Kwa hiyo tutahadhari na suala kama hilo. Adabu nyingine, adabu raddi alhatifi wakati kadhaa alhaja. Adabu ya tisa hiyo, usijibu simu hali ya kuwa unakidhi haja, uko chooni, unateremsha mizigo. Usijibu simu wakati huo, kwa sababu ni haramu kuzungumza hali ya kuwa unakidhi haja. An Jabir bin Abdillah radhiallahu anhu qala, kutoka kwa sahaba Jabir bin Abdillah radhi Allah zimwendea, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha taghawwata ar-rajulani, wakiwa watu wawili wanakidhi haja kubwa, falyatawara kullu wahidin minhuma an sahibihi, kila mmoja kati hao wawili na ajifiche kwa mwenziwe asiwe anamuona. Wala yatahadathani ala tawfihima, wala wasizungumze wakati wanakidhi haja zao wakati ule. Fa inna Allah, inna harfu tawkidi wa nasbi, tansibu lisma wa tarfa'u lkhabara, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, yamkutu ala dhalika, analishukia hilo la kuzungumza na hali ya kuwa unakidhi haja. Yamkutu, walmaktu fi lughati al-arabiyya ashaddu al-ghadab. Almaktu ni hasira nyingi. Innal ladhina kafaru yunadawna la maktu Allahi akbaru min maktikum anfusakum idh tudauna ila al-imani fatakfurun. Maktu Allah, hasira za Mwenyezi Mungu za hali ya juu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anachukia hasira za hali ya juu mtu mwenye kufanya hivyo. Kwa hiyo mkiingia chooni, hata kama ni jirani, kila mmoja yuko kwake, hakuna kuzungumza. Kadhalika usipokee simu ukiwa chooni unakidhi haja, hilo ni haramu. Hilo ni haramu. Hadithi inapokea Imam Ibn al-Mundhir katika Targhib wa Tarhib, na kasaisha mwanachuoni Albani na wengineo katika wanachuoni wa fani ya hadithi. Kwa hiyo ndugu yangu, unapokuwa unakidhi haja usipokee simu. Sisi tunaona mara kwa mara tukiwa tunasubiria vioni, mwingine anapokea simu. Yuko chooni. Haya mambo yatakiwa yakomeke kwa sababu hayafai. Adabu ya kumi, adabul mukalama idha uqimati swala. Haifai kuendelea kutumia simu au kuzungumza kwa simu na wewe na hali ya kuwa kumekimiwa swala. Swala ya faradhi, uko msikitini unasubiria swala, kisha swala imekimiwa, katiza simu.
kama ulikuwa wazungumza, mwambie Bwana swali ishakimiwa, tutawasiliana baadaye. Usiendeleze mazungumzo baada ya kukimiwa swala. Ni makosa kuacha kuenda kwa swala ya jamaa ukawa uendelea kuzungumza na simu, eti atapata hata kama raka ya pili au ya tatu. La, ni makosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Abi Huraira radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha uqimat as-salatu fala salata illa al-maktuba, rawahu al-Imamu Muslim fi sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inapokimiwa swala haifai kuendelezwa swala nyingine isipokuwa ile ya faradhi iliyokimiwa. Wewe waswali sunna, ikakimiwa faradhi, vunje ile sunna, uunge faradhi. Sasa ikiwa swala tu ya sunna imeambiwa ivunjwe kwa sababu ya faradhi imekimiwa, je, yasiokuwa swala yatakiwa yasimamishwe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Muslim hadithi hii. Na kuna kipindi cha twende kwa adabu ya 11. Atasabutu bishani risala wa taakut min sihati rakmi hata la taqa'a risalatu biyadi man lam yuksa fayaqa'a alharaj wa yusa'u dhalu bil mursili wal mursali ilayhi. Tuhakikishe namba kabla ya kutumia ujumbe. Isitokee ukatuma ujumbe kwa namba ambayo sio uliyokusudia, inaweza kuleta matatizo namba ile. Ujumbe ule unaweza kuleta matatizo, ukadhaniwa vibaya wewe uliyetuma, au akadhaniwa vibaya yule uliyemtumia. Hapa kuna Fatuma Swale, na hapa kuna Fatuma Wife, na hapa kuna Fatuma Dawa. Wewe tu unaandika Fatuma, ikija Fatuma tayari send, unatuma. Matukio yake inaenda kwa Fatuma Abdalla, mwanamke ambaye waheshimiana kweli. Unasifia gemu ya jana mkeo, unamsifia gemu ilivyokuwa nzuri jana katika gemu za watu wazima, lakini ujumbe unaenda kwa ambaye hakukusudiwa. Unafikiri itazalisha hali gani? Anaona simu anajitokeza ya kwanza pale, anayapitia kidogo, anaanza kumtia wasiwasi. Mama, unasababisha vita kwenye ndoa kwa sababu ya kukosea kutuma ujumbe na kutuma mahali ambapo sipo palipokusudiwa. Kwa hiyo hakikisha kwanza, ikiwa kuna jaribu zaidi ya jina hilo moja, basi uhakikishe kwamba wewe unamtumia yule mhusika. Pengine una wake wawili wewe, jana ulikuwa kwa yule wife number one, alafu unakosea unatuma ujumbe kwa wife number two. Sababu wewe ukuangalia wife, uliandika wife number one, na yeye unamtumia ambaye sio uliyemkusudia, na yeye anajua jana hukulala kwake, alafu unamsifia habari ya jana. Hivyo ni vita vikali sana, vitakupa kazi ya ziada wewe mpaka kuja kutuliza bahari hiyo iliyochafuka. Kwa hiyo hakikisha namba kabla ya kutuma ujumbe, hata kama kwa wakezi unaweza kukuletea matatizo. Adabu ya 12, ighlaqul hatif au wad'ihi ala samit inda dukhuli almasjid. Uhakikishe kwamba unazima simu au kuiweka silent au kuweka kiwango kile ambacho cha kuzuia simu na message zisiingie wakati unapoingia msikitini kwa ajili ya ibada. Hili ni katika adabu ambazo ni muhimu. Watu wengi wanapuuzia mambo kama haya, na ajabu watu wale wale wakienda kotini huwa wanakumbushana kabisa, bwana wewe tunaingia kotini, hakikisha unaweka silent simu yako, kwa sababu wanajua pale unaweza kuchukuliwa hatua angalau ya kufanya usafi tu pale kotini, kwa sababu umesumbua watu. Lakini mbona mnapoingia msikitini hamkumbushani? Na imamu akisimama sana, tunawakumbusha kuzima simu, mtu anaona kero, huyu imamu naye vipi?
Kwani sisi hatujui mambo ya mzima simu mpaka tuambie yeye, unaona kero. Lakini kule wa mambo natakiwa hilo lifanye. Baadhi ya misikiti wameweka vifaa vya kukata mawasiliano kwa sababu ya kero hilo. Ukiingia tu ndani ya msikiti, automatic network hamna. Lakini simu zingine zina nguvu sana. Zinashinda zile vifaa vilivyowekwa. Bado inaweza kuingia. Kwa hiyo njia iliyo sahihi ni kuhakikisha wangu ukiingia kwenye msikiti, unazima, unapoteza sauti, unazima au unazuia simu na message kuingia ili usiwakere wengine au kakereka mwenyewe ukiwa katika hali ile ya ibada. Adabu nyingine ni ya 13. Adamu tasiri mukalamati duna ilmi mutasiri. Usisajili mazungumzo hali ya kuwa yule unempigia hajui. Au wadhu aljawal ala mukabiri sauti lihadharati alakharina duna ilmi mutasiri. Yule anayekupigia usimweke loudspeaker watu wakawa wanasikiliza na kumbe yeye hajui. Haya na kumbe mfanyia ziana. Hata kama ni fatwa ambayo unatafuta. Hata kama ni fatwa ambayo unafanya nini? Unatafuta. Mwambie tangia mwanzo kwamba shehe, kuna wasikilizaji hapa ambao wanataka pia kukusikia wengine. Kwa hiyo mimi nataka nikuweke loudspeaker ili wengine wasikie wenyewe, au nakuweka kwa microphone hapa ili wasikie, ili wafaidike wao wakikusikia wenyewe. Shekhe ajue. Au kama ni wewe na yeye, lakini unasajili kwa ajili ya kuwasikilizisha wengine, yake mimi nakuuliza hili swali, nataka kukusajili ili wengine wakasikie, wako mbali lakini wasikie. Kwa hiyo nakuomba ujibu ukijua kwamba unasajiliwa. Natakiwa unamwambia. Usimteke nyara ukamsajili bila ya kumwambia. Kwa sababu inawezekana kuna maneno ambayo anaweza kuzungumza na wewe tu. Lau kuna mtu mwingine maneno yale hatuzungumza. Wayaazamu al-amri idha nusirat as-sura. Tujiepushe na mambo ya kupiga picha kwenye simu ambayo tunawapiga hasa wale dada zetu na mfano wake. Au hata kama ni mkeo, na hasa siku za harusi ndio huwa ni mtihani mkubwa. Bibi harusi hajakutana na bwana harusi, picha zake zimewekwa kwa profile. Zimerushwa kwa mitandao mbalimbali. Bwana harusi ndoa haijafungwa kaenda kumuona mkewe. Lakini kuna watu washapiga picha ile bibi harusi wamerusha kwa mitandao. Hii ni haki kweli? Ni haramu. Ni haramu hata kama ukisema naweka kwa profile yangu. Kwa sababu namba yako haina watu ambao ni harami, ni halali kumwangalia yule peke yake. Kuna namba ya watu wengine watamuona. Utakuwa umemfanyia khiana. Na haya mambo tunazungumza kwa wanawake sana. Kwa sababu wao ndio wanakuwa karibu na msichana yule au mwanamke yule wakati wa matayarisho ya ndoa. Haifai mambo kama haya kupiga picha na kutuma kwa mtandao. Kwa sababu hata kama umtumia rafiki yako wa kike, lakini rafiki yako yule anaweza kumuonyesha mumewe. Unajua basi harusi inayofanyika leo, huyu ndio bibi harusi mwenyewe. Kwa hiyo wewe umekuwa sababu ya kwamba yule bibi harusi aonekane na mtu ambaye ni haramu kumuona kwa sababu ya wewe kumtumia picha hiyo. Kwa hiyo haya masala tujue kwamba ni haramu na yanapelekea madhambi mengi sana. Tujiepushe nayo yasije yakatupelekea siku ya kiyama tukaona madhambi ambayo yatatushangaza wenyewe, madhambi haya tumeyafanya vipi. Kwa sababu ni mengi ambayo yanakuwa hata hatuna idadi yake. Kwenye harusi tuzuie,
Na mashaallah, harusi nyingi kwa watu wa dini huwa wanazuia kwa sababu ya kujua kwamba picha zile zitaenda kwa watu ambao si halali kumuona bibi yule. Maskini bibi yule ni mtu wa kuvaa, pengine anaweka na nikabu kabisa ninja, haonekani hata sura yake. Lakini kwa sababu anaolewa leo amepambwa, wanawake wanampiga picha wanawake wenziwe, alafu wanaanza kuzisambaza. Hii ni dhulma na ni khiana. Wanawake musikie na muache mambo kama haya. Na wewe mwanamume ukitaka kwa mkewa akitaka kuonesha, mwambie haram, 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 usinionyeshe picha kama hiyo. Duani, msaidiane katika mambo mazuri, msisaidiane katika mambo ya haramu na uadui. Adabu ya mwisho ni adabu ya 15, tarkul abath bil jawali fi majalis al ilmi fa innahu yadhhabu bil muru'a. Unapokuwa katika vikao vya elimu au vikao maalum, wache mambo ya kucheza na simu. Kuna watu wako msikitini wasikiza darasa kabisa zote anacheza na simu. Hii ni kukosa kumheshimu yule anayezungumza. Kwa sababu unapofanya hivyo, ndugu yangu, ni kana kwamba yule hana maana. Ni nani anayekwenda kukutana na waziri halafu akawa anacheza cheza na simu mbele ya waziri? Yupo? La, hayupo. Al-ulama warathatul anbiya, wasomi ni warithi wa mitume, wanastahili heshima. Kuna wengine mpaka kwenye hutuba ya Ijumaa bado mtu anacheza na simu. Haya mambo ni makosa na ni marufuku, unaharibu Ijumaa yako. Hizi ni adabu za matumizi ya simu, tumezielezea ili zifahamike na kufanyiwa kazi biidhnillah. Muda wa nusu saa uliobakia, tunatoa nafasi ya maswali, kisha maswali ya mada zingine ambazo mtu ameona aulize pia tutayaruhusu. Lakini tunaapa kipaumbele maswali ya mada zetu, ikiwepo mada ya athari mbaya za uminga na mada hii ya leo, kisha maswali mengine pia tutayapa nafasi inshallah.